alipata, alikuwa anateseka mateso mengi, alianguka shuleni mara nyingi, aliteseka sana. Na Mungu wangu alipomfungua mtoto huyu, Mungu wangu alipomfungua huyu mtoto, shetani akasikia uchungu. Waliteseka muda mrefu, fedha zao hazingewasaidia. Na juzi nimeomba na babake, nikamwambia Mungu anaenda kupea pesa, muende kujenga. Mungu akampa 50,000, wamepanga kujenga. Shetani akasikia hivyo, inatoka yote. Inatoka. Shetani akasikia hivyo, hii ni nguvu za Mungu zinazofanya kazi. Hii si kawaida. Hii si kawaida. Shetani wakati alisikia kwamba amepata 50,000 za kujenga nyumba, shetani akaingia na magonjwa kwa mtoto huyu. Shetani amemnyonga, shetani ameongea yote. Na sasa nataka nimtoe pale. Nataka nimtoe pale. Nataka nimtoe pale. Kwa huduma wazuri. Hudumu kwangu si chukua mtakatifu yangu kama unaona yako ni sana. Chukua yangu. Mhudumie. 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 Wadamana. Yesu wadamana. Kichapo. Yesu wadamana. Yesu wadamana. Uni wadamana. Wadamana. Yesu wadamana. Yesu wa dhamana, Yesu wa dhamana. Ni wa dhamana. Wa dhamana. Yesu wa dhamana. Yesu wa dhamana. Yesu wa dhamana. Ni wa uwezo. Imba. Wa uwezo. Yesu wa uwezo. Yesu wa uwezo. Sasa chenye kilikuwa kwa tumbo yako kimetoka hivi. Chenye kilitaka kukua kimetoka. Maana Mungu wangu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Yesu ambaye ni Bwana wangu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Sasa wakati walipata fedha za kujenga, shetani akapinga hawatajenga. Kwanza shetani alitaka waue mtu. Na hapo hapo mahali penye mtu angeuawa, mtu ametoka msura zangu huyu mgeni mwenye ameletwa na mama ya dada. Ako wapi? Kuja mbio. Juzi mtu ameuawa mahali. Ongea. Kuna mtu ameuawa? Kuna mtu aliuawa huko. Waliuana. Mwenye aliuawa alimeshwa. Alishikwa. Alishikwa. Mwenye aliuawa amezikwa. Alizikwa saa ngapi? Walizikwa usiku. Hapo hapo penye huyo mtu aliuawa. Hapo ndio ilikuwa kwamba huyu mtoto wangu huyu. Shetani alipofikia kwamba sasa nilimfungua. Shetani akasikia kwamba watajenga wakuwa watu wazuri. Shetani akaleta mashambulizi ya kwamba huyu anajisiwe. Kuna kijana alitaka kumshika. Na ilikuwa kwamba huyo kijana babake akuje, baba ya huyu akuje apige huyo mpaka amuue. Lakini Mungu akaepusha mtoto wangu maana ameokoka. Na hapo hapo penye Mungu alimuepusha ndio mtu aliuawa. Penye watu waliuawa. Shetani alitaka kwenda na maisha huu. Nataka leo nifungue mtoto wangu kutoka pa. Maana Mungu alinipea uwezo na mamlaka. Magonjwa haya si ya kawaida. Na mkitaka kujua si ya kawaida, wakati nilimshika, Mungu akaruhusu matapishi yatoke. Na amekaa muda wote hapa. Hajatapika. Yesu ameruhusu uchafu wote utoke. Mungu wangu yu hai. Mungu wangu yu hai. Yesu amesimama. Yesu amesimama. Sasa Bwana wangu na Mungu wangu. Rafiki yangu wa pekee ninayehudumia. Na siku ya leo nakumbuka gharama uliyogharimika. Nakumbuka vita ambayo mtumishi wako alipigana. Nakumbuka shida tulizopitia. Nakumbuka maombi tuliyoomba. Nakumbuka mikesha tuliyokesha ili kukomboa maisha ya mimi. Na siku ya leo Shetani, hauna uwezo juu ya maisha yake. Hautaua mtoto huyu, hautamaliza mtoto huyu. Ni roho ya kina Rosi, ni roho ya giza, ni roho ya Shetani, ni roho ya ulimwengu, ni roho ya kuzimu, ni roho ya majini, ni roho ya mateka, inaiteketeza, ina uwezo wa mbinguni, ina uwezo wa mbinguni, ina uwezo wa ajabu. Someka wewe, someka leo, someka. Chomeka.
niliwashinda kitambo. Niliwashinda kitambo. Niliwashinda kitambo. Niliwashinda kitambo. Hamuna semu. Hamuna tata sara. Hamutaleta sara. Hamutaleta kifo. Hamutaleta mangamisho. Nimewakamata. Miroho ya baharini. Falme za shetani. Falme za makaburi. Falme za hila. Falme za waganga. Falme za wachawi. Ninazichoma. Kwa jina la Yesu. Ninazichoma. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina Toma, sababu una mtoto. Sasa kama una mtoto uwe wa mwenzako, ukiwa utafaidika na nini? Utapata. Ukiwa mtoto huyu utapata mtoto. Ukiwa huyu ndio upate mtoto. Nini chenye umefanya cha kumuua? Sema. Hii si malaria. Nini chenye umefanya cha kumuua? Ni nini chenye ulifanya? Nimweka dawa. Leka dawa. Leka wapi? Kwa barabara. Haina mamlaka. Nini ingine ulifanya? Ulimtupia baridi. Baridi ya malaria. Si ndio ulitupa? Hiyo naitoa mwenyewe. Hiyo yenye ulitupa mimi mwenyewe natoa. Sawa? Nimeitoa. Baridi ya baharini. Nimeitoa. Nini ingine? Hakuna. Tasikia. Anayeishi kwa upanga? Nijibu. Anayeishi kwa upanga? Aishie kwa upanga? Anaishi kwa upanga? Hufa kwa upanga. Anaishi kwa upanga, hufa? Ulitaka kuua. Basi anaishi kwa kuua, huwa. Sawa? Anaishi kwa kuua, anauawa. Hilo ni neno. Nataka nikuue. Sawa? Unakumbuka jayalo wako? Unakumbuka japo? Unakumbuka vile niliua yeye? Unakumbuka? Wewe ndio unataka kuwa huyu. Nataka kukuua. Chukua vitu vyako kwanza. Labda nikagairi mambo hayo. Labda nikabadilisha nia yangu. Chukua vitu vyako. Chukua kila kitu kile. Chukua. Haraka. Kila upepo. Zenye ziko kwa tumbo. Zenye zinamchoma choma. Zichukue. Kwa mgongo. Chukua. Kwa miguu. Chukua. Basi. Umemaliza? Nini yenye umefanya kwa masomo yake? Nini hiyo? Hiyo ni nini? Toa. Hiyo inakaa kama ilisi. Toa, hiyo yenye umeshona maharagwe imezunguka. Chukua zote. Chukua vitambaa vyekundu usiviache. Chukua. Nataka uchague, nataka nikuue. Kwa ajali ama kwa maji? Kwa ajali. Uko wapi sasa hivi? Kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yako? Toka. Na kuuliza,
ukufe kwa ajali ya makomaji. Amua. Basi toka. Toka haraka. Niambie tumefika. Toka kwa nyumba. Haraka. Elekea barabarani. Haraka. Haraka. Haraka, ukifika uniambie. Nini unaona? Nini unaona? Angalia vizuri yenye inaweza kuua. Angalia vizuri yenye inaweza kumaliza. Angalia vizuri yenye inaweza kumaliza. Nataka uingie ndani mwenyewe haraka. Haraka. Aishie kupanga ufa kupanga. Haraka. Haraka. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako. Na ndivyo itakavyokuwa kwako. Maisha ya kiuchawi yameisha. Na mtoto wangu nimemkomboa. Na mtoto wangu nimemkomboa. Amen. Kifo chako kikupate. Amen. Ufe barabarani. Ndio. Ijulikane Mungu kukomboa watoto wasio na hatia. Yes. Sasa uzima uingie ndani ya mimi. Yes. Uhai uingie ndani ya mimi. Yes. Uzima uingie ndani ya mimi. Yes. Pumzi ingie ndani ya mimi. Yes. Afya ingie ndani ya mimi. Yes. Uzima uingie ndani ya mimi. Yes. Pumzi ingie ndani ya mimi. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kila mtu ashangilie mbele za Bwana. Baridi yenye mko kisikia imekuwa kishetani. Waridhiki wa moyo na ugonjwa wote ambao umekuwa kikupata ni kishetani. Kuanzia sasa uzima wako urudi ninavyojua na hata maradufu. Ufunguliwe na uwe mhuru. Na msiombolezee kifo cha mchawi. Maana amekufa mbele za Mungu wangu. Mtu ashangilie mbele za Bwana. Amen. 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 Hallelujah. Mungu alinituma kukomboa mataifa. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mchawi tutamwacha aishi. Yes. Akitaka wewe kufa afadhali afanye nini? Akufe. Hallelujah. Hallelujah. Chukua sadaka yako. Mtoto wa Thomas akujie. Chukua sadaka yako, chukua fungu la 10. Chukua mbio.